twende unipatie. Si ulisema leo unanipea? Ah, si saa hii na wewe. Hapana, sio unakopa. Kwani leo imeisha? Si ulisema saa hii sasa vipi? Twende tu unipatie. Sasa huoni hawa watu wote hapa nje? Kuna mtu anajua. Huoni hawa? Wacha na hawa watu wetu, ndio unipatie. Unakopa. Unakuangaje wewe? Si ulisema leo unanipea? Ah. Twende unipee. Sio nipatie. Ah, twende nikupatie. Sasa pani nikitoa kushindumilia hivi mbele ya watu. Sio nipe pani yangu. Kwani pani za kuliamba upike nao chapati unataka kukaa na? Ah, twende. Nipe pani. Ni kama chapati zenyewe unajua kupika kwanza. Nipe pani. Ah.